joke. Haya, peleka mpira vizuri. Mara nyingi wataalamu wa masuala ya ufundi huwa kwa dakika hizi za mwanzo mwanzo, na hata pale mpira unapokaribia kuwa mwisho, inategemeana na matokeo yanavyokuwa. Ukizingatia makocha wote hawa ni wageni wakilinda kibarua chao, ya huku wakitaka kuwaonyesha wapenzi na mashabiki wa kandanda hususan wa timu ya Simba nini ambacho wameweza kujipanga na kujiandaa kwa takriban muda wote waliokuwa katika kambi yao kule mkoani Tanga. Pana shaka ilikuwa ni kujiandaa kwa ajili ya mchezo huu na pengine hata ligi kuu soka Tanzania bara, wakiamini huenda wakarejesha makali walionayo kwa miaka ya nyuma. Takriban msimu wa nne huu mfululizo Simba haijapata fursa kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wana kazi ya ziada mwaka huu ama msimu huu kuhakikisha wanarejesha heshima na makali walionayo miaka ya nyuma. Sasa ni hapo tunazungumzia ya miaka 2065 na hata 74, kipindi ambacho Simba ilikuwa katika kiwango cha hali ya juu. Kumbuka tu matangazo haya yanawajia moja kwa moja kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku maalum kwa Simba ya ambapo hujulikana kama Simba Day, na wamekuwa wakifanya shughuli kadha wa kadha zikiwemo zile za kijamii. Goalkeeper anamwambia hapo hapo panatosha. Goalkeeper Vincent Agban, pilo unakwenda kupigwa na Martin Kiza, peleka mpira huku lakini moja kwa moja unakwenda nje, kwa ni goal kick. Takriban dakika 12 hivi zimekwisha ondoka, hakuna timu yoyote ilikwisha ona lango la mwenzake mpaka hivi sasa. Haya, kionekana Simba kucheza sana mpira katikati. Ajib anaambia amechezeka madhambi na mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Villa Sports Club, Villa kutoka kule nchini Uganda. Kuja vizuri kabisa huku. Haya, moja kwa moja anakimbilia mpira ule Mohamed Hussein, jaribu kupita sasa tari katika lango la timu ya Villa, tolewa mpira ule nje, lakini tayari ameuwahi mlinzi yule Henry Katongole. Alijaribu kuingia vizuri, akadhibitiwa kwa maarifa makubwa sana ili asiweze kuleta madhara. Haya, Hassan Isiaka, pilo unatolewa nje, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Simba. Narushwa mpira kuelekezwa lango la timu ya Simba. Pambano bado halijachangamka sana, kinyume na matarajio ya wapenzi wengi waliokuja hapa uwanjani kuishuhudia Simba ikitokea mafichoni kule Rushoto Tanga, ila hali pia na hata visiwani Zanzibar. Gongo na chezo unaondoshwa mpira huko katika eneo la hatari. Musa Hassan Mgus, lakini anaambiwa tayari mpira ule ukishatoka nje, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Villa. Hassan Kes Mgos, Musa Hassan Mgos Kes, Hassan Kes Ramadan, pasi imekuwa mkaa ile. Cheza mpira vizuri Hassan Kes Ramadan, Hassan Kes Ramadan anawekwa chini
miongoni mwa walinzi wenye umri mdogo ambao hutumia vizuri sana mguu wa kulia. Kijana huyo alitokea Mtibwa Sugar akijiunga na Simba katikati ya msimu uliomalizika, ama ukipenda unasema katika kipindi cha dirisha dogo la usajili ya Yasel Wahayeb. Alisema haiwezekani mpira uende na wewe uende, haiwezekani mpira uende na wewe uende, ni lazima kimoja kibaki. Mpira wa adhabu unapigwa kuelekezwa lango la timu ya Villa. Stefano Dong, mpira gongo unachezwa tena huku. Preka mpira vizuri kabisa huku. Natoka nje, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Villa. Mwamuzi msaidizi Shafi Muhammad. Ya. Narushwa mpira kuelekezwa lango la Villa. Geuka jaribu kupita. Anadhibitiwa Peter Mwalianzi. Natolewa mpira nje. Na unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Villa. Hassan Ishaq. Namba utarushwa tena mpira kuelekezwa lango la timu ya Villa. Toko Fahad. Kuja vizuri lakini akataa pale na gongo na chezo mpira ule. Amesikiza ni Mganda na hii Sports Club Villa inatoka kule nchini Uganda. Pana shaka wanamfahamu vizuri. Kwa ni moja kati ya wachezaji ambao watakiwa kufanyiwa mashara sana kiwanjani. Kwa yuko chini ya uangalizi wa Henry Katongole na Paul Mboa. Haya. Kalia vizuri sasa unapeleka mpira huko. Jaza mpira vizuri kabisa kule juu na kwenda goalkeeper Vincent Akban. Peleka mpira huko na kwenda nje. Goal kick. Vincent alitoka golini. Ya, Vincent alitoka golini lakini pia alifanya makosa makubwa. Alitoka bila mawasiliano ya, na mlinzi wake wakati, hali ambayo ilitaka kuleta kizaazaa katika lango la timu ya Simba. Hassan Kes Ramadan. Mohamed Hussein. Jaribu kupita huko na gongo na chezo tena mpira vizuri kabisa huko. Haya. Shughuli hiyo sasa tayari amekwishafika Hassan Ishaq. Moja kati ya wachezaji wenye matumizi mazuri sana ya akili, walinzi wa kati ambao huwa hana papala sana kiwanjani. Rejesha tena mpira vizuri huko. Preka anakuja kuangalia huko, narejesha tena mpira vizuri kabisa huko. Kina nakataa Ibrahim Hajib. Moja kwa moja mlinda mlango Vincent Akban. Aliye anageuka sasa. Hassan Kes Ramadan. Mara hii amejichanganya mwenyewe. Hassan Kes Ramadan. Kataa anacheza mpira vizuri na gongo lachezwa na Hassan Ishaq. Musa Hassan Mgosi anatafuta bao la mapema kabisa la kuweza kumtengenezea heshima kama aliyokuwa nayo zamani, enzi za makali yake ya kisawasawa. Kwenda kurusha mpira sasa Yasel. Katapa anatolewa mpira nje na Juuko Murushid. Yasel. Peleka mpira vizuri huku.
kuja huko nje na kwa ni goal kick. Goal kick. Dakika ni ya